Naendelea vizuri. Tuko vizuri. Bado muko tu. Tuko tu. Ai, na mimi. Kwa majina mimi naitwa Mary Mulinge, kutoka kwa Ukongo, Boma Parish. Na niko na 50 years. Niko na mzee mmoja huyo anaitwa Mulinge. Na tuko na watoto watatu, wasichana. Sasa tuko na mjukuu mmoja tu hapa. Hii kazi nafanya, mimi nafanya kutengeneza majiko. Mimi kama fundi nimejenga kwa muda wa miaka 7. Sasa hii ni kutupa, kumwaga. Wanyama ninaowafunga ni mbuzi 3 na kuku pia. Kuku wengi kitu kama 20 hivi. Sasa hii ndio nyumba ya kuku. Sasa zingine unajua nikifanya kazi huko ya kujenga stoves huwa ninanunua kuku nikipata pesa. Kama niko na shida tunachukua mbuzi mmoja tunaenda tunauza. Alafu hizo kuku mtu akiwa na customer huwa namuuzia pia mayai tunakula tunauza. Mimi niko na shamba. Hiyo shamba tunapanda vitu mingi. Kwa mfano tunapanda maharagwe, mahindi, baazi, viazi tamu, pia muogo ziko. Tuko na matunda kama ndizi, avocado, passion, watermelon hizo. Hizo matunda huwa tunaziuza saa zingine. Watu customers wakikuja tunawauzia. Kama hizo ndizi tunakata alafu tunawauzia ikiwa hivyo. Wengine wakikuja tunatoa hizo nini kasava tunawauzia. Alafu sisi wenyewe huwa tunakula na pia matunda tunakula. Ntamu kama asali ya nyuki. Nilianza usanii kwa sababu niliona hizo kwa picha. Hizo nini stoves zikiwa smart. Tami nikasema, kwa nini sijaribu?